Ni mamia ya wafanyabiashara wa miraa na muguka wakiwa kando ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Wamefika hapa katika kituo cha kulipia ada baada ya magari hayo kuamuriwa kulipa shilingi 1080 kutoka shilingi 1024 kama ada inayotozwa na serikali ya county, hatua ambayo wanapinga vikali. Sisi tuko na watoto tunasomesha. Kama mimi nina university mbili, form 4 moja na standi na form 3 mbili. Oh, watoto na wanategemea mogoka Jumatatu wanarudi shule. Wataenda na nini? Ilikuwa 1027, sasa tunaambiwa tulipe 8000. Asubuhi ya leo ni school fees tutatafuta ama ni necessity tutalipa. Hivi mimi nimetoka Mombasa mpaka hapa kuja kuangalia boxi zangu hapa. Hivi sasa sinanuka kama vitunguu pale. Hivyo ule ambao amenitumia hizo boxi, hakuna kitu nitampatia. Wanadai hakuna notisi ya ongezeko ya malipo na ada wala nafasi ya kutoa maoni kuhusu mabadiliko hayo. Hali hii imezua tumbo joto katika soko la Kongowea. Wafanyabiashara katika soko hili wakitishia kusitisha utoaji huduma kwa kile wanachodai kuwa serikali ya kaunti imeongeza bei ya bidhaa zinazouzwa sokoni kwa 30%. Kila asubuhi anaongeza sasa na atuambi na Monday watoto wetu tunapeleka shule. Unataka tupeleke watoto wetu shule na nini, Abu Swamad? Tuambie ni nini shida? Shida iko wapi? Na kama kuna shida, watu wanakaa chini wanaongea. Watu wanalalamika kuwa mogoka wazee wakuni nazi usiku. Swali ni hii, kule Meru ambao mogoka na Miraa inapandwa hawazai. Tumebaki kama mayatima jangwani sisi, hatuna watetezi, tunagamana kawera. Kwani hawawezi ongea na Abdul Swamad kaunti kwa kaunti? Sisi tuko hapa ni kama hatuna haki ya kuishi Mombasa. Yaani vile tunapelekeshwa ni kama sisi hatuna haki kabisa. Wafanyabiashara hawa wa Miraa na Muguka wanaitaka serikali ya kaunti kubatilisha uamuzi huo, wakisema wengi wao hawataweza kumudu ada hizo mpya. Kutoka asubuhi hakuna mtu amekunywa maji kupitia hii gari. Imeajiri watu mamilioni pale Kongowea. Na mpaka sasa hata wale kina mama wanausa mboga, wanausa mifuko, wanausa maji, wote wako hivi. So, governor, swali, hivi ndio unataka Mombasa tuisi kweli? Hata kama sisi hatutakiwi hapa, lakini kuna ile tuko na waziri atuambia kama hii kitu ni illegal ama ni legal. Kama Miraa iko katika klasi ya cash crop na ilipewa pesa na serikali, kwani imegeuka tena kuwa mwandarati?